Naam, karibu tena mtazamaji. Shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Kamati ya bunge la Senate kuhusu leba na maslahi ya kijamii imependekeza Wakenya zaidi wasiende kutafuta ajira katika mataifa ya Uarabuni kama vile Saudia hadi watakapo hakikishiwa usalama wao. Katika ripoti ambayo iliwasilishwa bungeni na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja, maseneta hao wanataka serikali kutekeleza yaliyomo katika ripoti hiyo. Sakaja amefanya mahojiano na KTN News muda mfupi uliopita kuhusiana na swala hilo. Kwa wizara ya leba inadhihirisha kwamba Wakenya zaidi ya 80,000 wanafanya kazi katika mataifa ya Kiarabu, huku wengi wakiwa wafanyikazi wa nyumbani. Aidha, wengi wamekuwa wakipitia changamoto, mateso mengi pale wanapofanya kazi, wengine hata wamefariki. Na hivi juzi ama hapo jana tumeona kwamba kamati ya bunge ya leba imeweza kupeleka mswada katika seneti kitaka ya kwamba Wakenya ambao wanaenda pale waweze kuzuiliwa kwenda pale hadi pale wizara ya leba itaweza kuweka mikakati sawa sawa kuhakikisha kwamba usalama wa Wakenya umezingatiwa hata wakifanya kazi pale. Na kwa sasa tunajiunga na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja alipoweza kupeleka mswada huu katika seneti. Tueleze labda nini kiliweza kuwasukuma. Asante sana na karibuni sana katika ofisi ya seneta. Hii ni ofisi yenu. Ni kweli jana tumewasilisha report ya kamati ya ajira ambapo mimi ndiye mwenyekiti. Ninaangalia mambo ya maslahi ya Wakenya ambao wanafanya kazi au wanatafuta ajira katika nchi za nje, haswa nchi za Uarabuni. Ziara yetu ilifuatilia malalamishi na kusikia tu kilio ya Wakenya wengi ambao wamepoteza watu wao, dada zao, mama zao, watoto wao, wengi ambao wako kule na wamekwama kwa sababu wameenda kutafuta ajira, kwa sababu tumekosa ajira huku. Tulipata kusafiri hadi nchi ya Saudi Arabia, mfalme wa Saudi Arabia, tukakutana na serikali ya Saudi Arabia, tulikutana na balozi wetu, tulikutana na wizara ya ajira kule, tukutana pia na wasichana wengi ambao wanafanya kazi za nyumbani, wale ambao wamefika, wale ambao wamekuwa huko kwa muda, na pia wale ambao wametoroka na wanafanya kazi zingine. Na tukaona kuna changamoto nyingi sana kwa wale ambao wako huko. Kwanza idadi ya Wakenya ambao wako katika nchi ya Saudi Arabia ni takriban 88. Wakenya ambao wameenda kutafuta riziki, wanatuma hela. Ukiangalia katika ile tunaita remittance, zile hela ambazo zinaingia Kenya kutoka nchi geni, Saudi Arabia imefika nafikiri namba 3, ikifuata Marekani na Uingereza. Na inaonyesha kwamba ni Wakenya wengi wamepata riziki huko na wanaweza kutuma, lakini kuna wengi ambao wamedhulumiwa, kuna wengi ambao wanaumia, kuna wengi ambao wanachukuliwa na hizi agencies ambazo ni gushi, ambazo hazistahili, hazijafanya ile training, hawajawatayarisha wasichana vizuri na wameingia biashara, kwa sababu unapata kwa kila msichana kuna hela ambao wanapewa. So wanatafuta tu wasichana kule mashambani, hawapati training nzuri, hawaambii wanaenda kufanya kazi gani. Wasichana wanafika kule, passport zinachukuliwa na vitambulisho, hawezi kutoka katika ajira na wanateswa. Na unasema siku za slavery, siku za unajua kutumia watu na kuuza watu ziliisha. So kwa hivyo tumesema, kwa sababu tuliangalia pia nchi zingine kama Philippines na India ambapo wanapeleka pia watu wao katika nchi ya Saudi Arabia. Nchi hizo unapata watu wao hawana malalamishi kama yetu, kwa sababu wameweza kukubaliana, wako na zile labor agreements ambazo wameweza kubaliana katika nchi yao na nchi ya Saudi Arabia. Na inaangalia ni njia gani watu wao watalindwa. Wako na safe houses. Kama mtu wako na shida, anaweza toka pale ameajiriwa, aende akae hapo kwa safe house akitafutiwa njia ya kurudi nyumbani. So tumesema kwa miezi 6 au kwa wakati ambapo serikali itachukua kuhakikisha kwamba kwanza Wakenya ambao wako kule tuko na orodha yao wote, tunajua wako wapi. Kuna wale ambao wako katika jela kule Malaz in Riyadh, kuna jela nyingine, kuna Tahrir Deportation Center ambao wana kesi ambazo hazingeweza kusimama katika sheria ya Kenya, warudishwe nyumbani. Na wale ambao wamekwama na wanataka kurudi, kila siku tunapata ujumbe, watu wanalia, wanasema watu wamekwama wanataka kurudi, kwanza warudishwe. Ya pili, tuwe na wale officers wa labor, kwa kimombo wanaitwa labor attaches, ambao wako katika mji wa Jeddah na mji wa Riyadh, ambao wanaweza kufuatilia
maslahi yao wasichana, kuhakikisha wanalipwa vizuri, wanalishwa, wanapata chakula na hela zao zinafika Kenya na zinatumiwa vizuri. Lazima tuweze kufanya hivyo. Pia zile agencies ambazo ziko, tuko na agencies karibu nafikiri 600 hivi. Nyingi ambazo ni briefcase, wanakuja tu mtu anamwambia kutoka Saudi Arabia anataka wasichana 1000, anawachukua wanakusanya tu bila training, bila kufanya security deposit. Msichana akitoka Kenya itabidi na itakuwa lazima tuwe na tikiti yake ya kurudi na tuwe na insurance cover kukiwa na mambo yoyote. Ukisikia kwamba kwa mwezi mwaka wa 2021 Wakenya takriban 93 wameaga dunia, kuna shida pale. So tumetoa maagizo, tumepeana conditionalities kadhaa ambapo lazima serikali iweze kudhibitisha kupitia Wizara ya Mambo ya Nje na Wizara ya Labor wakishirikiana na ufalme wa Saudi Arabia, wakiweza kuafikia maneno hayo na kuwa na hizo agreements na wametuonesha kwamba wamefanya hivyo, tutakubali Wakenya waendelee kwenda huko. Labda himizo kwa Wakenya, manake tunashuhudia wengi wanatafuta kazi na wakishaambiwa kuna kazi kule Saudi Arabia, wengi wanakimbia sana, hata waangalie wanaenda wapi, hawasikizi ripoti vile wengine wameteseka. Labda himizo lako kwa Wakenya ni lipi? Kwanza naelewa ni kwa nini Wakenya wanaenda huko. Hakuna ajira, watu wameumia, uchumi umekuwa mgumu, ushuru umepanda. Na hawezi mzuia mtu kutafuta riziki kwa sababu ile uchungu ya kukosa kuweza kumlisha mtoto wake ni yeye ndo anaisikia. Ile uchungu ya kukosa kuweza kulipa karo au mahitaji ya kila siku. Lakini tuko na idara ambayo unajua idara maalum ambayo inaangalia masuala haya, inaitwa National Employment Agency. Kama kuna agent yoyote ambaye amekuambia kuna kazi, kwanza uangalie katika website yao kama huyu agent ama hii kampuni wako katika orodha ya zile agencies ambazo zinakubaliwa kufanya hiyo kazi. Ya pili, lazima uhakikishe kwamba unajua ni kazi gani unaenda kufanya. Isiwe mambo unaenda kufanya kazi ya upishi katika hoteli kisha umeenda kuosha nyumba ya mtu ama kufanya kazi ya nyumbani kama uko unataka hiyo. Ukithibitisha hivyo, familia yako ijue utakuwa wapi, ijue namba yako ya simu ambayo utapata hapo, na ujue upate namba ya ule ambaye anafanya kwa ubalozi wa Saudi Arabia. Information hiyo yote iko katika website ya National Employment Authority. Na tusikubali watu ambao wanakuja kuuza wasichana wetu kama viazi. Wanawekwa tu wote, wanakusanywa. Ukienda kwa airport saizi utapata ni ndege nyingi zimejaa, watu wanaenda kule. So lazima ifanywe na mpangilio, lazima kuwe na a proper process ambapo wasichana ama vijana ambao wanatafuta ajira wanaweza kwenda. Na natumai kwamba katika siku za usoni tutaweza kuhakikisha kwa serikali inaweza kupatia Wakenya wetu kazi hapa. Jua waendi huko kwa kupenda kwao. Kama kungekuwa na ajira Kenya wangebaki Kenya na wangetafuta kazi Kenya. But kwa sasa tumesema hivyo vifo ni mingi sana, ni vingi sana. Hatuwezi kubali Mkenya mwingine aage dunia. Hata jana tu nilikuwa nimetumiwa picha na video ya mtu ambaye kuna mochari inaitwa Shemesi mochari kule. Na kuna Kenya wamefichwa hapo ambao hawajatolewa. So tumesema kabla serikali imetuonesha ni mikakati gani imeweka kuhakikisha kuna usalama na kuhakikisha kwamba maslahi ya wasichana yanaangaliwa, hata kubali Mkenya mwingine aende kule hadi tukubaliane, then tutaweza kurudisha mambo ya kusafiri. Na shukrani sana Seneta. Tunatumai kwamba hilo litaweza kuangaziwa, manake kufikia sasa zaidi ya Wakenya 93 wameweza kufariki kulingana na Wizara ya Labor. Idadi ya watu ambao wamefariki ni hao, na seneta wangetaka haki kwa wale ambao wameweza pia kufariki iweze kuangaziwa, iweze kuhakikisha kwamba linafuatiliwa, waliokoma pale wakaweza kuletwa, na vile vile wakaweza kuwa na ripoti kamili ya wangapi wanafanya kazi pale na wanafanya kazi wapi haswa, na pia wizara ikaweza kuhakikisha kwamba wote ama Wakenya wote ambao wanasafiri pale wameweza kuelekezwa kwa njia inayofaa. Kwako studio. Na asante sana mwenzangu kwa kuweza kutufahamisha kuhusiana na jinsi hali ilivyo na vile vile mswada huu ambao umewasilishwa katika bunge la Senate. Na basi mtazamaji, nitaanza mjadala huu kwa kuzungumza na Moses Adala ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Competitive Manpower ambalo linatoa ajira katika Middle East. Bwana Adala,